Karibu sana kwa mara nyingine tena kwenye YouTube channel yetu ya Wauzaji. Leo tutajifunza jinsi ya kuzuia watu kukuomba urafiki kwenye akaunti yako ya Facebook, au kupunguza kile kiwango cha watu kukuomba urafiki wasokuwa na maana. Maana unaweza ukaamka siku ukakuta wamekuomba watu 1000, alafu ukiangalia ni watu wa nchi tofauti, na wewe hutaki kuwa na urafiki nao, na kufuta moja moja ni kazi sana. Moja kwa moja unabonyeza hii sehemu hapa. Baada ya hapo unabonyeza neno setting. Baada ya setting unapandisha juu, unabonyeza sehemu pameandikwa how people find and contact you, unagusa hapo. Baada ya hapo unaangalia sehemu ni hapo, unagusa, nimeenda kidogo haraka, unagusa hapa. Baada ya hapo unagusa who can send you a friend request, unagusa hapo. Baada ya hapo wewe utaweka friend of friend. Mbona mwanzo ilikuwa hapa, sasa hivi nimeweka. Kwa hiyo hapa ni marafiki ambao wana urafiki na marafiki zako tu ndio ambao wataweza kukuomba urafiki. Kama mtu ana urafiki na rafiki yako yoyote ambaye yupo Facebook, basi hataweza kukuomba urafiki kabisa. Karibu sasa kusubscribe hapo chini. Video kama hizi na nyingine nyingi bado zinakuja, na nyingine nyingi tayari zipo. Karibu sana.